Nilipewa karatasi yenye sheria 10. Walisema nisivunje hata moja kama nataka kuona jua la asubuhi. Sikujua kuwa sheria ya 4 ingekuwa mwanzo wa jinamizi langu. Nilikuwa kijana maskini niliyetafuta kazi ya mlinzi mochwari. Lakini kabla mzee aliyekuwa akiondoka hajatoka, aliniachia onyo la mwisho ambalo lilibadilisha maisha yangu. Mazingira yalikuwa ya baridi, yenye harufu ya dawa na kifo. Nilianza kusoma sheria ya kwanza. Hakikisha redio inapiga mziki wa taratibu muda wote ili kuzuia maiti sisivutiwe na ukimya. Nikiwa bado nimeshika ile karatasi, ghafla redio ilianza kupiga kelele za mwanzo na kuzima yenyewe. Ukimya mzito ulitanda, na hapo ndipo niliposikia mlio wa sanduku la maiti likifunguka. Sheria ya pili ilisema, ukiona mlango wa friza ukiwa wazi, uufunge bila kuangalia. Niligeuka na kuona mlango wa friza namba 13 ukiwa wazi kwa inchi chache. Nilijikuta nikisogea bila kupenda, macho yangu yakivutiwa na kile kilichokuwa ndani. Nilipokaribia kufunga, mkono mweupe ulioparara ulitokeza ndani ya friza na kushika ukingo wa mlango. Na kisha sauti ya mama yangu aliyefariki mwaka mmoja uliopita ikaniita, "Baraka mwanangu, nisaidie, kuna baridi huku ndani." Moyo wangu ulisimama. Mama alikuwa amezikwa, lakini ile ilikuwa sauti yake kabisa. Nilitaka kujibu, lakini nikakumbuka sheria ya 4. Ukisikia sauti ya mtu unayemjua, usijibu, hata akilia kiasi gani. Ghafla taa zote za mochwari zilizima na nikahisi pumzi ya baridi nyuma ya shingo yangu ikinongona, "Mbona hunijibu Baraka?" Je, Baraka atafungua mlango au atatii sheria? Na nini kiko nyuma yake? Comment part 2 sasa hivi kama unataka kuona muendelezo wa hizi sheria 10 za kutisha. Nilijua nikitoa sauti moja tu, ningekuwa maiti namba 14 katika chumba hiki. Pumzi iliyokuwa nyuma ya shingo yangu ilikuwa na harufu ya nyama iliyooza. Giza lilitawala, lakini sauti ya mama ilianza kubadilika. Haikuwa sauti ya upendo tena. Ilikuwa sauti ya kitu kinachokwaruza chuma, kikidai nifungue mlango ule wa friza namba 13. Nilikumbuka sheria ya pili. Ukiona mlango wa friza ukiwa wazi, ufunge bila kuangalia ndani. Nilijikaza, nikafunga macho yangu na kusogea kuelekea ule mlango uliokuwa unatoa baridi ya ajabu. Nilipoushika ule mlango ili kuusukuma, nilihisi vidole baridi vikishika mkono wangu kutoka ndani ya friza. Nilisukuma kwa nguvu zangu zote hadi ukajifunga. Bang! Mlio ule ulisikika kama radi mochwari nzima. Nilikimbia hadi chumba cha upasuaji ili kutafuta mwanga. Lakini hapo ndipo nilipokumbana na sheria ya 3. Usile chakula chako ukiwa ndani ya chumba cha upasuaji. Niliona sanduku langu la chakula likiwa limefunguliwa juu ya meza ya upasuaji, na kulikuwa na mtu ameketi pembeni yake. Mtu yule aligeuka polepole. Alikuwa ni ile maiti niliyoiingiza saa 2 zilizopita. Mdomo wake ulikuwa umejaa chakula changu, lakini macho yake yalikuwa meupe tupu, hayana mboni. Ghafla, simu yangu ilianza kuita. Niliiangalia, ilikuwa ni simu kutoka kwa yule mhudumu mzee aliyeniachia kazi. Nilipopokea, akasema kwa sauti ya kukata tamaa, "Baraka, nilisahau kukuambia, sheria ya 4 imeanza mapema. Usitoke hapo ulipo, yuko nyuma yako." Kabla sijakata simu, nilihisi mkono mzito na baridi ukishuka taratibu begani kwangu. Nilijua sheria ya 8 inasema usigeuke, lakini hofu ilikuwa kubwa zaidi ya akili yangu. Je, Baraka atageuka na kuvunja sheria ya 8? Na nini kitatukia baada ya maiti kuanza kula chakula chake? Comment part 3 sasa hivi na ushare simulizi hii kwa marafiki zako waoga. Nilishika pumzi yangu. Ile sheria ya 8 ilikuwa inaniambia nikae tuli, lakini vidole vile baridi begani kwangu vilikuwa vinaanza kuzama ndani ya nyama yangu kama kucha za chuma. Sheria ya 4 ilikuwa imeshavunjwa. Nilikuwa nimekwisha jibu kwa sauti ya moyo wangu. Sasa sheria ya 5 ilikuwa inanitazama usoni. Ukiona maiti imekaa kitandani, isalimie kwa heshima na uendelee na kazi yako. Maiti ile iliyokuwa imekaa ilianza kutoa sauti ya kukoroma kama mtu anayekabwa. Nakumbuka maelekezo, usionyeshe hofu. Nilijikaza, nikameza mate na kusema kwa sauti inayotetemeka, "Habari ya usiku huu mzee." Maiti ile haikujibu, lakini ilinyoosha mkono wake na kuashiria dari. Nilikumbuka sheria ya 7, taa zikizima, washa tochi na uangalie miguu yako tu, usiangalie juu ya dari. Ghafla taa zote zililipuka kwa pamoja. Niliwasha tochi yangu kwa haraka.
Mwanga uliangaza miguu yangu na nikaona damu ikitiririka kutoka juu ya dari, ikidondokea viatu vyangu. Kitu fulani kilikuwa kinacheka kule juu, kicheko cha mtoto mdogo. Licha ya onyo la kutokuangalia juu, hamu ilinitawala. Niliinua tochi pole pole na nilichokiona kilifanya mkojo unitokee. Mhudumu mzee aliyeniachia kazi alikuwa ameshikiliwa kwenye dari na viumbe wasio na ngozi, huku akinitazama kwa macho yaliyotobolewa. Simu yangu iliyokuwa mkononi ilianza kutoa sauti ya ajabu. Haikuwa mlio wa kawaida, ilikuwa sauti ya beep ya mashine ya hospitali inayozima, ikionyesha kuwa mapigo ya moyo wangu yamesimama. Nilijua sheria ya 6 inakuja. Ukisikia milio ya simu ikitokea kwenye vyumba vya baridi, usijaribu kuipokea. Lakini sauti haikutoka tu kwenye simu yangu. Mamia ya simu zilizokuwa ndani ya mifuko ya maiti zilianza kuita kwa pamoja ndani ya vyumba vya baridi. Na sauti moja ya simu ilikuwa inatoka ndani ya tumbo la ile maiti iliyokuwa imekaa mbele yangu. Je, Baraka atapasua tumbo la maiti hiyo ili kuzima simu, au viumbe vya darini vitashuka? Comment part 4 sasa hivi kama unataka kuona jinsi Baraka anavyokabiliana na usiku huu wa laana. Niliona tumbo la ile maiti likicheza na kutoa mwanga wa simu uliokuwa unawaka kwa ndani. Sheria ilikuwa wazi, usijaribu kuipokea, lakini sauti ya milio ule ilikuwa inapasua goma za masikio yangu. Saa ilikuwa inakaribia saa 8 kamili usiku. Hapo ndipo nilipokumbuka sheria ya 4, sheria ambayo mhudumu mzee aliniambia ndiyo mwanzo wa jinamizi langu. Sauti ya mama ilirudi tena, safari hii ikitokea ndani ya lile tumbo la maiti. Ghafla, maiti ile iliyokuwa imekaa ilifungua kinywa chake. Badala ya kupiga kelele, ilianza kutapika maji ya baridi yenye harufu ya chumvi, na sauti ya mama ikasikika ikisema, "Baraka, mwanangu, mbona unaniachia baridi hii? Nifungulie, nipo hapa ndani." Nilikumbuka sheria ya 8, ikitokea maiti ikakugusa begani, usigeuke, subiri mpaka ahisi amechoka na kukuachia. Lakini yule kiumbe aliyekuwa juu ya dari alianza kushuka polepole, akining'inia kwa nywele zake. Saa 8 kamili iligonga. Bong! Milio wa saa ulikatisha kelele zote. Ghafla, kila friza mochuri nzima ilifunguka kwa pamoja. Klang, klang, klang! Maiti zote zilianza kuteleza kutoka ndani ya viumba vyao vya baridi zikielekea upande wangu. Nilijaribu kukimbia, lakini niliteleza kwenye ile damu iliyokuwa inadondoka kutoka darini. Nilipoanguka, nilijikuta uso kwa uso na maiti ya mtoto mdogo. Alininong'ona, "Kaka, sheria ya 7 inasema usiangalie juu, lakini mbona umeangalia?" Nilitambua kitu kimoja cha kutisha. Ile karatasi ya sheria nilikuwa nimeiacha juu ya meza ya upasuaji, ambapo yule maiti alikuwa anakula chakula changu. Bila ile karatasi, sikuwa na sheria ya 9 wala ya 10. Nilikuwa mfungwa wa giza. Ghafla, mlango wa kutokea nje ulifungwa kwa nguvu na mnyororo mzito usioonekana, na mbele yangu mgeni wa saa 10 alitokea mapema, akiwa ameshika Biblia ambayo kurasa zake zilikuwa zinateketwa kwa moto. Je, Baraka atafanikiwa kuifikia karatasi yake ya sheria kabla maiti hazikumfikia? Na huyu mgeni mwenye Biblia inayoungua ni nani? Comment part 5 sasa hivi, na usisahau kufollow ili usipitwe na mwendelezo huu. Biblia ilikuwa inateketea kwa moto wa kijani mkononi mwa yule kiumbe, lakini kurasa zake hazikuwa zinaisha. Nilihisi joto kali likinitafuna usoni, huku harufu ya kiberiti ikijaza chumba kizima. Sheria ya 9 ilisema saa 10 kamili alfajiri kuna mgeni atakuja kuomba mwili wa ndugu yake bila nyaraka. Usimpe, mpe Biblia aishike. Lakini mgeni huyu hakuwa nasubiri apewe, alikuwa tayari anayo Biblia yangu. Nilikumbuka karatasi yangu iliyoachwa kwenye meza ya upasuaji. Nilihitaji kuifikia ili kujua sheria ya mwisho. Nilipogeuka, nikaona maiti zote zilizotoka kwenye friza sasa zimepiga magoti, zikimtazama yule mgeni kama mfalme wao. Nilianza kutambaa kuelekea kwenye meza, nikijaribu kutopiga kelele, lakini kila nilipopiga hatua, sauti ya yule mhudumu mzee aliyekufa ilisikika kutoka darini. "Amevunja sheria ya 7, ameangalia juu, mkateni ulimi." Nilifikia ile karatasi. Kwa mikono inayotetemeka, niliisoma sheria ya 9 tena kwa makini. Haikuwa inasema mpe Biblia. Maandishi yalikuwa yanabadilika mbele ya macho yangu. Yalisomeka, mgeni ndiye anayemiliki Biblia. Ili utoke, lazima uandike jina lako kwa damu kwenye ukurasa wa mwisho. Mgeni alinisogelea. Sura yake ndani ya kofia haikuwa na nyama, ni fuvu la kichwa lililokuwa linacheka. Alinyoosha mkono wake na kunikata kiganja changu kwa kucha yake ndefu. "Weka saini Baraka, mama yako anakusubiri huku ndani." Nilikaribia kuweka saini, lakini nikaona picha kwenye ukurasa ule wa Biblia ya moto. Haikuwa picha ya mtakatifu, ilikuwa picha yangu mimi mwenyewe nikiwa nimelala
nimelala ndani ya freezer namba 13 nikiwa nimekufa zamani. Niligundua siri ya kutisha. Mimi sio mlinzi wa kwanza hapa. Ghafla saa ya mochuari likaanza kurudi nyuma, kutoka saa 10 ikarudi saa 9, kisha saa 8. Sauti ya mama yangu ikaanza kulia, Baraka, usisaini hiyo sheria ya 9 ni mtego. Angalia sheria ya 10 kabla haijatoweka. Je, Baraka ataweka saini na kuingia kwenye freezer namba 13 milele? Na sheria ya 10 inasema hasa nini? Comment final part sasa hivi kwa ajili ya mwisho wa kushtua wa simulizi hii. Nilikuwa nimeshika kalamu ya damu juu ya Biblia ya moto, lakini picha ya maiti yangu kwenye ukurasa ule ilikuwa inafumbua macho. Niligundua kuwa mimi si mgeni hapa, mimi ni mmoja wao. Mgeni alicheka, sauti yake ikisikika kama mifupa inavyovunjika. Alinong'ona, Baraka, unadhani kwa nini mzee alikuacha hapa? Hakuna mlinzi aliyowahi kuondoka mochuari hii akiwa mzima. Lakini sheria ya 10 ilikuwa bado haijasomwa. Niligeuza ile karatasi kwa nguvu, huku mgeni akinivuta mkono. Chini kabisa kwa maandishi madogo ya dhahabu, sheria ya 10 ilisema, ukiona mwanga wa kwanza wa jua, choma karatasi hii na uondoke bila kuangalia nyuma. Usirudi tena kudai mshahara wako. Mshahara wako ni uhai wako. Nilitazama juu ya dirisha la dogo la mochuari. Anga lilikuwa linaanza kubadilika kwa kijivu. Dakika moja tu kabla jua halijachomoza, maiti zote zilizokuwa zimepiga magoti zilianza kusimama kwa pamoja, zikizungusha shingo zao kwa sauti za kutisha. Mgeni alinirukia, lakini nilizungusha tochi yangu na kuipiga kwenye ile Biblia ya moto. Biblia ilianguka na kuanza kuteketeza meza ya upasuaji. Moto ulisambaa kwa haraka, ukichoma ile karatasi ya sheria mikononi mwangu kama sheria ya 10 ilivyotaka. Ghafla, mlango wa mochuari ulifunguka kwa kishindo. Mwanga mweupe wa alfajiri ulipenya ndani. Katika mwanga ule, nikaona kitu kilichonifanya nishangae. Mgeni yule hakuwa pepo, alikuwa ni mimi mwenyewe wa miaka 10 ijayo, nikiwa nimefungwa kwenye laana ya mochuari hii. Nilikimbia kuelekea mlangoni bila kuangalia nyuma. Nilipofika nje, nilivuta pumzi ya hewa safi. Niligeuka kwa sekunde moja kutazama ubao wa waliokufa kazini uliokuwa nje ya lango. Picha ya yule mhudumu mzee ilikuwepo, lakini pembeni yake kulikuwa na picha yangu ikiwa na tarehe ya kifo kuwa leo. Niligusa uso wangu, nilijua nilikuwa bado naishi, lakini mfukoni mwangu nilihisi kitu kizito. Nilikitoa, kilikuwa ni kile kitambulisho cha chuma cha maiti chenye namba 13, na nyuma yake kulikuwa na ujumbe: asante kwa kunitumia, tukutane kesho saa 6 usiku. Baraka ametoroka, lakini laana imemfuata nje. Je, unadhani atarudi tena mochuari hiyo? Na wewe, ungekubali kazi hiyo kwa mshahara wa milioni 10 kwa usiku moja? Comment jibu lako hapa chini na bonyeza follow kwa ajili ya simulizi nyingine za kusisimua. Hii ni sheria 10 za mochuari. Mwisho.